Kayo TV. Kawaida Antonella anajifunia lugha yake. Lakini msisema Antonella asikii Kiswahili, nasikia Kiingereza washa Kiswahili. Yes. Hiyo ndio inamaanisha ninasikia. Naomba kidogo huyu Jonah
Ebu kuja untranslate because sijiski najifunia lugha. Najifunia. Yeah, lugha ya mama. Niko na furaha kubwa sana. Kata ingidati waleng. Nashukua kiserikali yangu poki account ya account ya Kayo. Najua ya kwamba usawa tumeona katika hii serikali. Na tunasema asante sana kwa yale ambayo tumeona na yale ambayo tunaongoja kuona. Kwanza tunasema asante sana kwa sababu ya hii barabara ambayo wametufanyia barabara. Amplus, tumepata free. Wanaiji sivyo? Mambo ya afya. Kitu ya hajabu, sisi kama wananchi, mtu ambaye ana mbusi, ana ngombe, amegonjeka, leo hii anaenda na card ya NHIF peke yake na anaenda hospitali. Tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu wameangalia afya yetu. Kayo asholeng, asholeng. Pande ya usalama, tunashukuru serikali ya county government ambayo hatujai kuwa na msasano chochote. Hizile ngombe zote ambayo moja moja ilikuwa inaibwa, tunashikiana na security team. Tunashukuru sana hiyo kidogo imesimama. Ntomonoke serian. Lepeyani eserian. Eserian pogin. Nabe aite. Gute nabe ona. Jameni ni furaha kuu kuwa hapa siku ya leo. Mimi nashukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha sisi kuwa hapa siku ya leo. Ni siku tumetarajia, tumengojea kwa hamu. Sasa tuko huru kutumikia nyinyi, kuwafanyia kazi. Ndio tukasema lazima turudi kwa wananchi, tuseme shukrani kwa wananchi na tukague miradi ya maendeleo tulioanza na tutangazie wananchi tuko na mpangilio gani katika muhula huu. Nafikiri kwa mwezi hii kumi mumejionea ya ukweli. Ukweli kwamba sisi tunataka amani, sisi tunataka maendeleo, sisi tunataka umoja wa kaunti yetu bila kubagua huyu ni nani, ametoka wapi, ni wa chama gani, amepigia kura nani. Hatutaki kujua kwa sababu maendeleo ni ya kila Mkenya, kila mtu yoyote ambaye yuko katika kaunti hii. Watu wetu wa Karare tuko pamoja. Maneno ni namna hiyo. Wale wanataka kusikia waziwazi msikie. Hata kama ulikuwa umeangalia pande nyingine, sisi hatujali. Tutakufanyia kazi. Kama ni maji ni kila moja atatumia hiyo maji. Kama ni hospitali ni kila moja. Kama ulikuwa na shuku wewe utashangaa kwa sababu hata sehemu hii hata ingawaje percentage kubwa labda imeenda kwingine kwa upande ya kura, sisi tutafanyia kazi ingare mpaka usikie aibu kwa nini ulipiga kura sehemu nyingine. Tutafanya kazi namna hiyo. Na tayari mmeona sivyopata kadi ya NHIF. Nani amesema Karare kwa sababu walipiga pande nyingine mingi wapunguzie hawa kidogo weka hiyo sehemu hiyo ati isipate kiango ya wengine. Tumesema namna hiyo. Si kila ward tumesema ni kadi 500. Ni kweli ama si kweli? Maneno ya hospital ya ambulance vile mliambiwa tumesema iko free kwa kila moja. Mbeleni ati mnalipa kwanza 20,000. Mpaka tukaona mama moja wakati tulikuwa campaign kule Merile alipoteza maisha yake na hata maisha ya hiyo mtoto kwa sababu hakuwa na pesa. Ndio tulipochukua usukani tukasema ambulance ni free kwa watu wa county yetu ya Marsabit. Maneno ya masomo tumesema wale watu wetu watoto ambao wanafanya mitihani wale wa kidato cha 4 wakifaulu waitwe kule university. Kama ni msichana amepata alama ya C+ and above na kijana amepata B- and above, tumesema
county itawalipia karo free of charge. Kwa shule ya msingi, msichana ambaye atapata alama ya 300 na kuelekea juu, tulisema tutamsimamia kutoka kwa county, na kijana yule atapata alama ya 350 na kuelekea juu, county government ya Marsabit itawalipia karo ya shule. Na kwa wale ambao hawawezi kujiunga na vyuo vikuu ama college zingine, tumesema polytechnic katika county nzima itakuwa ni bure, serikali ya county itawalipia, ili watu wetu waweze kupata nafasi ya kusoma na wajiendeleshe kimaisha na wapate ujuzi katika polytechnics, wapate nafasi ya kufanya kazi. Maneno ya hospitali, vile waziri ya afya amewaeleza, madaktari tumewaletea wengi, badala ya kuenda Nairobi kila wakati, mnatibiwa hapa. Na vile vile hata wakati nilikuwa Marekani juzi, nilipata ambulance mbili, hata hizo nitaleta hapa. Pia vile nimepata vifaa vya hospitali mingi, kama meli moja mzima inakuja ili hospitali yetu yote ipate hiyo equipment na mweze kupata matibabu vile inahitajika. Basi sitaendelea kusema sana kwa sababu ni usiku, lakini kuna maneno moja mbili mmetaja hapa nitawajibu. Kuna mzee amesema maneno ya public participation juu ya municipality, na namshukuru sana, na nimeona watu wetu wamerevuka, watu wamejua haki yao. Hiyo maneno ni mzuri, lazima muhusishwe kila wakati, na mukiitwa public participation, kujeni toeni maoni yenu. Maneno ya health center, tumeambiwa na mzee ya kwamba imefanyika lakini haifanyi kazi. Sisi kama serikali tumeangalia ni nini imebaki, na kila kitu imewekwa itafanywa katika muhula huu. Maneno ya furniture, maneno ya choo, ile mali unachoma chafu, sitima ya kule solar panels itawekwa. Maneno ya maternity wing, hiyo yote itamalizika mwaka huu na itafanya kazi. Tumeambiwa hapa shida kubwa ni maji. Mheshimiwa mwenyewe amesema shida kubwa sana ni ya maji hapa, na nimeambiwa kuna maji mingi kule Kamboi. Sijui kama itawezekana, lakini wataalamu watachunguza ikiwezekana kutoa hiyo maji kutoka huko mpaka hapa, serikali yenu itafanya. Isipowezekana, tutafanya namna nyingine ili muweze kupata maji. Hata ya hii dam inaendelea, piping hiyo pia itafanywa, maji iletwe hapa. Tutafanya bidii juu chini tuhakikishe ya kwamba watu wa Karare hawatapata shida ya maji. Kuna pastor alikuja hapa akanena, akashukuru watu wale wametoa harambe ya shule nyingine kule, sijui inaitwa Njomini Primary School. Ya Njomini. Hiyo Njomini mchango ya governor yenu pia ni class moja nitajenga mimi. So hiyo msiseme governor hajatoa. Maneno ya garbage collection nimesikia, tutapeana hiyo kazi kwa akina mama, mama ambao wanaenda kutafuta kuni ili wasiingie forest kuingia kutafuta kuni, lakini wafanye hiyo kazi. Vijana wetu tunajua wako wengi na hawana kazi wengi, tuko na mpangilio. Hizo ma contracts 30% tumesema lazima inakuja kwa youth kutoka hii ward now. Kutoka leo hakuna contract itafanywa ambaye haitafuata hiyo vile tumepanga ya kwamba 30% lazima inaenda kwa youth na kwa akina mama. Lakini nawahimiza, hakuna contract mnaweza kupewa moja moja mpaka kila moja apate. Lazima muunde kampuni nyinyi kama team, watu 10 10 10 10 15 ama hata 20, hivyo tutaweza kupatia nyinyi contract. Lazima tubadilishe maisha yenu, lakini hata nyinyi lazima mjipange. Basi jameni, nafikiri maneno ni namna hiyo. Mimi nataka kusema ya kwamba tutatembea na nyinyi. Mimi sasa maneno ya Nairobi, maneno ya ofisi kujipanga, yote tumemaliza. Wafanyikazi wako tayari. Hakuna haja mimi nikae kwa ofisi kila wakati. Nitatembea tembea mashinani, nitakuwa na nyinyi, nitasikiza shida yenu, sio hapa peke yake. Kila sehemu nitatembea, na mujihone huru. Nyinyi serikali hii ni ya kila moja. Msikae kando. Msiseme kwamba hatujapiga kura, usijali, tutafanya kazi.
Kwa hivyo mjisikie uhuru, mimi nawakaribisha katika kaunti ya Kayo. Kwa leo nitaachia hapo, nafikiri nimeguza kila kitu. Watu wa Karare iko maneno yote nimebakisha. Kayo TV.